Vijana power. Vijana power. Asante sana. Kimbi Kimbi. Oyuko Kimbi Kimbi. Thank you very many. Mimi namwambia Baba Raila Omolo Odinga nikianza. Tunatamani hiyo mbio sana. Kimbi Kimbi. Ruto amesema wamebaki hawana pesa kwa Kenya. Raila Omolo Odinga sahii ni wakati mzuri wa kukimbizana nao. Sahii ni ngumi baba. Ni kulimana na askari, huu askari boop. Huu askari Tunglu. Huu askari Tunglu. Sahii ni askari inategemea na ujuzi yako. Sahii tunapiga somersault mpaka judo. Sahii tunapiga mpaka style nyingine inaitwa soki. Ya pili, mimi nataka kuongelea kuhusu Gachagua. Gachagua Raila Omolo Odinga sio rika yako. Wewe ni mtu kilinga, kama ni wanyama unalinganishwa na wanyama, wewe ni Fuko. Fuko ndio wanajua kasi ya meno inatokeleza nje. Gachagua ende ulime mchanga. Wewe unakaa kama Fuko. Ukitora Fuko na utore Gachagua wanakaa kama mandugu. Gachagua ninakuonya. Tunataka vice president mwenye akona akili timamu. Gachagua, ulitoroka Madhare lini? Mimi ni Kimbi Kimbi na kuongeleza kama kijana. Tumechoka na lugha za uchochezi. Gachagua, wewe ni nani unapiga Raila Omolo Odinga? Wewe ni DO. Watu Omosha amesema tu wewe ni mtu wa class 7. Wewe ni mtu wa class 3. Vitu yako Gachagua mimi uwezi ni nyonga, singo yangu iko na chuma. Ukikuja chuma ina gine. Gachagua insist. Tuna kataa na tuta condemn hiyo maneno yako in highest order. Ya pili, Jalango nilikwambia aje wewe ni sioga. Na mpaka sasa Jalango wewe ni sioga. Unatumika vibaya. Akili ya una ndio maana nywele ina sign kama ya Chibukati. Kenya hii watu wenye wana nywele ni wajinga wote. Jalango wewe ni shenzi. Jalango wewe ni kipara ngoto. Jalango wewe una kilitimamu. Tunakuomba. Ati tunakuomba. Tunakuambia. Wachana na mambo ya Azimio. Toka Jalango. Hatukutaki hapo. Na tutakukimbisha mbio. Kimbi Kimbi. Tutapiga hiyo matako yako teke na ikitushinda tutaipiga maji. Jalango nyinyi ndio mlikuwa mmepita kwa bedroom ya Ruto mkipigwa maji na mnakuja hapa mnatuambia soga ikue registered watu wakuwe wanaoana. Kumbe ni nyinyi. Jalango. Tuheshimiane. Heshimu baba. Baba sio rika yako. Baba sio rika yako. Na ODCI wanashinda wakinitishia siwezi lala na bibi mzuri. Wawachane na mimi. Mzinga bio mimi. Gachagua amekuja. Ya pili tunaomba Mungu. Mungu akisikia maombi yetu. Ruto anone kichwa. Ruto anone kichwa. William Ruto anone kichwa. Anone tumbo. Anone mguu. Hiyo sehemu nyingine isinone. Wanaangalia kamera bwana. Hiyo sehemu nyingine isinone. Gachagua naambiwa umeleta mapepo ininyonge. Hii haiwezi. Asanteni speaker. Aendelee.